Bwana, what's popping ni kwamba hoteli kubwa kabisa hapa nchini Kenya, Hilton Hotel, inatarajiwa kufungwa December mwaka huu. Asa, hii hoteli bwana imekuwa in operation hapa nchini Kenya for the past 53 years. Asa, kuna stake ambayo inaendaga kwa kampuni serikali yetu ambayo ni 40.57%. Kwa hiyo serikali yetu bwana ina own a part of the company ama a part of the hotel. Asa bwana, kuna spokesperson pale alivoulizwa kama sababu za kwa nini hoteli inaenda kufungwa, akasema kwamba na nanuku, following extensive discussions with the hotel ownership, Hilton Hotel will close its doors for the last time on 31st December 2022 and cease operations. Asa yo alikuwa ameulizwa na a certain newspaper hapa nchini Kenya, akajibu hivyo. Na alivoulizwa kama kuna sababu kwamba maybe ni corona, ile pandemic ambayo ndio ilifanya paka hoteli hiyo inaenda kufungwa, akakataa, akasema kwamba bwana, hiyo pandemic inaweza kuwa ni sababu tu, lakini sio sababu, the extensive reason kwa nini hoteli hiyo inaenda kufungwa. Kwa hiyo kuna sababu zao nyingine pale. Asa bwana, ujue hii Hilton Hotel bwana ina imeandika kazi watu wengi sana, na walivoulizwa kuhusu hiyo kwamba watu wengi watakosa kazi, wakasema kwamba watawadeploy kwenye hoteli zao nyingine ambao wana branches na hoteli zao nyingine ambao wana deal nazo. Kwa hiyo kuhusu watu kupoteza kazi, wamesema kwamba watawapatia kazi, au sio bwana? Asa, that's what's popping kutoka hapa Kenya na Hilton Hotel, au sio bwana? Asami wananitaga UNDERSQO, ama ukiwa na haraka sana basi unaweza kanita Undersqo. Bwana, sisi tunaitwa The Whip TV. Tufuatilie pia, subscribe na uambie wenzako subscribe.